Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitu kidogo tu hapa, nguvu isababishayo matokeo, nguvu ambayo huwa inasababisha matokeo. Na kwa msingi wa jambo hili dogo ambalo nataka nikupe kwa muda huu mchache sana, kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 kinatupa msingi wa jambo hili. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ili andiko linatupa msingi wa kitu kizuri sana hapo, na kabla sijaenda kwenye kitu husika, wengi tunalisoma kwa kuchukua maneno ya mwanzoni pale kwamba Mungu anaweza kufanya mambo zaidi yale ambayo tunayaomba, zaidi yale ambayo tunayawaza. Inatupa msingi mzuri wa uwezo wa utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu. Inatupa msingi mzuri wa kufahamu kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Hiyo nzuri sana, lakini wengi wa ile pale chini haijakaa kwenye ufahamu, haijamaliziwa ipasavyo. Anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ngoja nikwambie, andiko lile unaposoma kwenye Bible anapozungumza ya kwamba Mungu anaweza kufanya zaidi yale ambayo tunayaomba, zaidi yale ambayo tunayawaza, msingi wa andiko hilo ni pale chini kwamba yanawezekana hayo yote, ila ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anapozungumzia nguvu itendayo kazi ndani yetu, anamaanisha kitu gani? Anamaanisha nini? Au anamtaja nani kwenye eneo hilo? Unaposoma maandiko kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Paulo anasema nguvu ile ile iliyomfufua Kristo kutoka wafu, anasema inakaa ndani yetu. Kimsingi pale anamzungumzia Roho Mtakatifu, kwamba roho yule yule ambaye alimfufua Yesu anakaa ndani yetu. Kwa anaposema nguvu itendayo kazi ndani yetu, anamaanisha Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya mtu, Roho Mtakatifu kufanya kazi kwenye utu wa ndani wa mtu, Roho Mtakatifu kufanya kazi kwenye roho ya mtu. Na hii ndio inaamua matokeo, ni hii ndio inaamua uone majibu zaidi ya yale ambayo umeyaomba. Hii ndio inaamua uone matokeo zaidi ya yale ambayo umeyawaza. Nakusaidia tena kupata kitu hapo. Unaweza ukawa unatamani kufanya kitu fulani, unaweza ukawa una shauku ya kuona matokeo fulani yanatokea. Kama nguvu ndani haijatenda kazi kisawasawa, hauwezi ukawa na hiyo kitu. Namaanisha hivi, unaweza ukawa na bidii, lakini kama hizo bidii zako hazihusiani na Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani, kufanya kazi ndani, unaweza ukawa na bidii mno lakini sio na matokeo. Kwa sababu Paulo anatupa siri hii kwenye Wakolosai sura ya 1 mstari wa 26. Anasema najitahidi kwa kadiri ya kutenda kwake, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu. Anasema kwa kadiri ya kutenda kwake na nguvu yake ambayo inatenda kazi ndani yangu. Wale juu alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo anafanya majukumu yake, jinsi ambavyo anaendelea kuhakikisha vitu vinakaa sawa. Lakini anasema anajitahidi kwa kadiri ya hiyo nguvu ambayo inatenda kazi ndani. Maana yake jitihada yake haizai matokeo zaidi ya nguvu ambayo inatenda kazi ndani. Kwa hiyo nikwambie, limitation kubwa ambayo tunakuwa tunaiona kwenye maisha kila siku ni kwa sababu ya kiwango cha utendaji kazi wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani, utendaji kazi wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hapa nakuwa nazungumzia nafasi ambayo unampa Roho Mtakatifu kila siku. Ngoja niongee lugha ya kushtua. Hatuoni matokeo kwa sababu ya kuomba sana peke yake, kwa sababu kuomba sana peke yake ambako hakumfanya Roho Mtakatifu atende kazi ndani, hakuwezi kumfanya mtu akaona matokeo. Kuna watu wana dini zao wanaomba mara 5 kwa siku. Kuna watu wana dini zao wanashinda mahekaluni wanaomba, wanaomba. Kinachofanya wasiwe na matokeo sio kwa sababu hawaombi, no. Principle ipo clear, ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo unaweza ukapima, kuna mtu anaweza akaomba masaa 10, lakini aina ya utaratibu alionao kwenye maombi ni wa kutokuruhusu nguvu ya Mungu itende kazi ndani. Kwa anaweza akatumia muda mrefu kwenye eneo la maombi na asione matokeo. Ninachotazama pale ni nafasi gani ambayo unampa Roho Mtakatifu ya kutenda kazi ndani.
Sasa kutenda kazi kwa Roho Mtakatifu ndani yetu inagusa vitu vingi. Inagusa hata hiyo hoja ya maombi pia. Inagusa hoja ya neno la Mungu, inagusa hoja ya ufahamu, inagusa hoja ya utii, muendelezo kwa hiyo kumfuata Mungu. Inakuwa ina hiyo kitu. Hiyo ndio inaamua hiyo nguvu kuongezeka au kupungua. Kwa sababu Paulo anatuambia kwenye Efeso sura ya 3 mstari wa 16, 17 pale. Anasema, analiombea ile kanisa la Efeso. Anasema Mungu awajalieni kufanyika imara katika utu wa ndani kwa nguvu. Alafu anasema hiyo nguvu ambayo amezungumzia pale ni kufanyika imara kwa nguvu. Alafu anasema kwa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika utu wenu wa ndani. Haui imara kwa nguvu kama Roho Mtakatifu hajatenda kazi ndani yako. Haui jitu lenye matokeo kama Roho Mtakatifu hajatenda kazi ndani yako. Kwa nini watu wana bidii na hakuna matokeo? Moja ya sababu ambayo inapelekea matokeo yasiwepo ni kwamba kiwango cha nguvu ambayo inatenda kazi kiko chini. Kwa mtu anaweza akaomba sana, anaweza akafanya sana, lakini kama nguvu inayotenda kazi ndani iko chini, matokeo hayawezi yakawepo. Ni hivi, hii ndio nguvu ambayo huwa inasimama kujitetea. Wakati mwingine hata kati mtu umelala unaota ndoto, kwa sababu nguvu ni nyingi pale, ina flow kutokea ndani. Unaweza kuota ndoto mbaya huko unapigana na ushindi unakuwepo kwenye ndoto wakati umelala. Kwa nini? Kwa sababu ni zaidi ya maombi, ni zaidi ya unavyowaza. Ile nguvu, it can stand for itself, inaweza ikajitetea, inaweza ikasimama kwa yenyewe. Kwa nini? Ni yenyewe huwa inaamua matokeo nje. Kwa hiyo lazima maisha yako yajenge utaratibu mzuri, yajenge mfumo mzuri ambao unaruhusu hiyo nguvu itoke nje. Sasa ni hivi, hii nguvu inafanyaje kazi kwenye maisha yako? Kwa kawaida hii nguvu haianzi kufanya kazi nje, huwa inaanza kufanya kazi ndani kabla ya nje. Hii nguvu huwa inaanza kushughulika ndani kabla ya kushughulika na vitu vya nje. Kwa kwenye eneo la ndani, hapo ndio kuna uwajibikaji wako, hapo ndio kuna kitu lazima ufanye. Yes, umeipokea bure alivyoingia Roho Mtakatifu, hiyo haina shida, lakini ili ifanye kazi kuna uwajibikaji, kuna nafasi yako kwenye kitu hicho. Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu atajua namna ya kudili na hiyo kitu. Kabla hajajifunua nje, lazima kwanza awe halisi ndani, apate nafasi ndani ya kutosha. Kwa hiyo ataanza kufanya kazi ndani. Kimsingi hii nguvu inayozungumziwa hapa ni nguvu kwa maana ya lugha ya Kigiriki dunamis. Dunamis ni nguvu ambayo huwa inachochewa, ni nguvu ambayo huwa inatenda kazi kutegemea na jinsi ilivyochochewa. Dynamo kwenye baskeli zile za zamani, kwa kichochea baskeli kale kataka kalikuwa kanawaka, ukiacha kuchochea ile tairi ilikuwa inazima. Kwa hiyo ambacho inategemea pale ni unavyochochea ndivyo nguvu inavyozidi kufanya kazi. Ndio hii nguvu inayozungumziwa hapa. Ndio hii nguvu inazungumziwa kwenye Matendo ya Mitume pia sura ya 1 mstari wa 8. Utapokea nguvu kisha kwa jina la Roho Mtakatifu. Wao watu walikaa muda mrefu pale wakachochea vya kutosha. Na wakapokea ile nguvu, wakaanza kufanya miujiza. Wakaanza kufanya mambo makubwa. Kumbuka kule nje walikuwa hawafanyi kwa sababu ya kuomba sana pale. Anakutana na kiwete kwenye sura ya 3 Petro, anamuinua tu kwa anapona. Sio kwa sababu ya maombi mengi pale kwa yule kiwete. Ilikuwa ni kwa sababu ya nguvu, ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani. Sasa unaweza ukanielewa ya kwamba nje sio kwa sababu ya kuomba sana vitu vinatokea, lakini muda huo huo lazima uombe sana. Namaanisha hivi, hii nguvu kwa kuwa inaanza kufanya kazi ndani kabla ya nje, maana yake lazima uwe na mazingira ambayo yatakufanya hiyo nguvu itende kazi sana ndani, ili ukienda nje utimize ile andiko kwamba sio kwa sababu tu ya kuomba sana wala kuwaza, ila kadiri ya nguvu inatenda kazi ndani. Kwamba unaweza ukawa nje na usiombe sana mtu akapona, unaweza ukawa nje na usiombe sana watu wakafunguliwa, unaweza ukawa nje na usiombe sana watu wakabarikiwa, lakini kumbe siri unaijua kwamba hii nguvu huanza kufanya kazi ndani. Kwa uliomba kwanza kuitengeneza ndani wewe ya kutosha ili itoke nje. Na maanisha hivi, kama ni hii nguvu sio tu kwa sababu ya kuomba sana au kuwaza kitu fulani sana. Maana yake unaweza ukawa eneo na haujafikiria kitu fulani alafu ikatokea. Kuna nguvu imo ndani yako na inaweza kazaa matokeo sana, lakini ichochee. Imo ndani yako. Tengeneza mazingira hiyo nguvu kutoka nje. Tengeneza mazingira hiyo nguvu kufanya kazi. Tengeneza mazingira hiyo nguvu operate. Tengeneza mazingira. Hayo mazingira unatengenezaje? Omba, soma neno, tafakari neno la Bwana,
kaa mbele za Mungu kwa utulivu, abudu, jenga utaratibu ambao ni mzuri, ambao unalinda kilichomo ndani kisiharibike, lakini pia kilichomo ndani kifanye kazi. Maana kila maelekezo ambayo unataka kufanyia kazi, kila ambacho unatakiwa uombe, omba. Unapokuwa unaomba, anazidi kufanya kazi ndani. Kwa nafasi ambayo unakuwa unazidi kumpa siku kwa siku, inakwenda kutengeneza mazingira haya. Kwa hiyo kutokea hapo unauona mkono wa Bwana nje. Kwa hiyo utakuwa unawahalisia wa andiko hili kwamba atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu zaidi yale ambayo mtu anayaomba au mtu ambaye anayawaza. Principle ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Matokeo ambayo uko nayo ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Majibu ambayo unayapokea ni kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. In fact, unaelewa na kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yako akiruhusu kupokea aina fulani ya majibu, unakuwa uko chini, kwa hata uwezi kufika kwenye frequency za rohoni kudaka baadhi ya vitu. Haleluya. Kuna frequency huwezi ukaenda kama nguvu iko chini. Kwa lazima ifanye kazi kisawasawa ndani. Lazima hiyo paleti kwa kiwango cha juu ambayo inakuruhusu uweze kudaka na kupokea mambo ya mbinguni.